mahali popote ulipo, au unayenitazama na kunisikiza. Mimi ni Bishop Patrick Kiro kutoka kanisa la Pefa Gilgal, na kukaribisha ili tushiriki katika ujumbe wa siku ya leo ambao utakuwa ni ujumbe wa wiki hii. Kuanzia leo tarehe 19 ama 20 kuendelea wiki hii yote, ujumbe huu utakubariki. Kwa hivyo karibu sana, tuandamane pamoja nao. Hebu tuombe tunapoanza ujumbe huu. Baba wa mbinguni, naribariki jina lako. Unapotunenea Bwana katika majira haya, fungua masikio yetu ya kiroho na ya mwilini tukusikie. Asante Baba wa mbinguni, tumie kama chombo kwa ajili ya wapendwa hawa. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Siku ya leo mpendwa unayenitazama na pia kunisikiza, ujumbe ambao tutakuwa tukishiriki na wewe ni ujumbe kwamba kazi ya Mungu ni ya kutisha. Kazi ya Mungu saa zingine hatuielewi, ni ya kutisha mno. Na tutakuwa nikipitia katika kitabu cha Esther, ambaye unajua, wewe unajua hadithi hiyo vizuri sana. Lakini nilipokuwa nikikisoma, nikaona matendo ya Mungu ya kutisha ambaye inapita fahamu za wanadamu. Katika kitabu hiki ambaye mfalme alikuwa anaitwa Ahasuero, na pia Wayahudi walikuwa wamechukuliwa mateka wakati wa Nebukadnesa, na wakaenda kuishi katika Persia. Na walipokuwa kiishi pale, kuna mmoja anaitwa Hamani alipanga jama ya kuangamiza kabisa. Aliwapanga jama kuangamiza kabisa. Lakini Mungu alianza kufanya mambo yake kiajabu ajabu. Jambo la kwanza, ukitazama kutoka mlango wa kwanza mpaka wa pili, mfalme akatayarisha karamu ili aonyeshe marafiki zake utajiri wake na ukubwa wake. Alafu akaalika mke wake, alikuwa akiitwa Fashiti, aje katika ile karamu. Mke wake akakataa kabisa kuja katika ile karamu. Basi mfalme akashauriwa na akasema kutafutwe wasichana mabikra, ambaye mmoja atakuja akae pahali pa Vashiti. Na kumbe katika hawa Wayahudi kuna mmoja alikuwa akiitwa Mordekai, ambaye alipatiwa kazi ya kulinda lango la mfalme, na alikuwa amekuja na msichana wao, msichana wa ndugu yake, alikuwa akiitwa Esther. Esther akachaguliwa kuwa katika hicho kikundi. Wakati walienda mbele ya mfalme, Esther akapata kibali mbele za mfalme, na akapata kibali mbele za Mungu, akachaguliwa badala ya Fashiti kuwa yeye ndiye malikia. Lakini wakati huo huo, huyu anaitwa Hamani alikuwa amepandishwa cheo katika miliki ya mfalme. Huyu Hamani alikuwa wa ukoo wa Agagi, maadui wa Wayahudi. Akapanga njama kuamaliza. Na alipopanga njama kuamaliza, akaenda wakakaa na mfalme, akawasingizia, akasema hawa Wayahudi hawamheshimu na wanatakiwa wamalizwe. Na alipofanya hivyo, mfalme na yeye wakakaa chini, wakapanga mambo yote na wakaweka sahihi vile Wayahudi wote watamalizwa. Na hata wakapanga hata mwezi, ilikuwa kama mwezi wa pili ama wa tatu hapo wa nne. Wakasema na ni, walipanga ifanyike after 1 year. Kwa hivyo mipango ilipangwa mibaya for a whole year. Adui wanaweza kupanga mipango mibaya for a whole year. Na walipopangiwa hivyo, mfalme na Hamani wakaenda kukunywa, kwa sababu mpango wote umefanyika, mpango umekamilika. Lakini kumbe Mordekai akajua mambo haya, akafaa magunia na akaanza kulia kule langoni. Na basi huyu Esther akatumana iulizwe ni nini kinatendeka kule langoni. Na huyu Mordekai akapatiana habari zote, na akamwambia Esther hivi: ukinyamaza wakati kama huu, Mungu atatuletea msaada kutoka pahali pengine, lakini ujue hata wewe hautakuwa salama.
Basi Esther akarudisha ripoti na akamwambia, niombeeni, hata kama ni kuhatarisha maisha yangu, nitahatarisha. Wakafunga kunywa na kula, wakafunga, wakamuomba Mungu wa binguni. Na kumbe Mordekai kuna siku alikuwa ametenda kitendo kizuri kwa mfalme. Alikuwa amemuokoa kutoka kwa wale walinda malango wawili wasije wakamuua. Basi wakati mmoja, kwa sababu ya maombi, mfalme akiwa katika karamu ambayo ilikuwa imeandaliwa na Esther, na Esther akaanza kuuliza Esther, ni nini hiki unataka kuniambia? Esther hakumwambia haraka, alijawa na hekima. Lakini walipoenda kulala, mfalme hakulala, akauliza vitabu. Mungu akahakikisha ameanza kumzungumzia, akauliza vitabu za kumbukumbu ziko wapi, kwa sababu usiku mzima hakulala. Zilipoletwa akauliza, yule mtu alifanya vizuri, anatakiwa afanywe nini? Na kumbe katika rango kule nje aliyekutwa ni Hamani, adui wa Wayahudi. Akakuja ndani, akasema na huyu mtu afishwe pete na aende akishangiliwa na kusemekana, hivi ndivyo mtu aliyefanya vizuri kwa mfalme anatakiwa, akifikiria ni yeye. Akaambiwa na utende hivyo kwa Mordekai, na utende hivyo kwa Mordekai, na ufanye haraka. Yeye alipotoka hapo hakuenda straight kwa Mordekai, alikimbia kwake nyumbani, akakuta mkewe alikuwa akiitwa Serashi na marafiki zake. Alipoambia hivyo waligadhabika sana, na hata wakamwambia si kutengenezwe mti wa kusurubisha ama mti wa kupali, hawa watawekwa juu, watatandikwa juu, huyu Hamani na uzao huu. Hakujua kwamba Mungu anafanya kazi ya kiajabu. Hakujua hivyo. Wakati mfalme alirudi siku ya pili kwa karamu iliyoandaliwa na Esther, akauliza ni nini ulikuwa unataka nikufanyie? Na kumbe hata Haman alikuweko. Naye akasema, huyu Haman ametupangia tuuawe. Mfalme akakasirika. Alipokasirika, aliita wale walinda kule na wakasema, basi huyu Haman aende akafanyiwe vile alivyokuwa akitaka kufanyia Mordekai. Kumbe Mungu anafanya kazi ya kiajabu ajabu. Ukisoma maandiko haya, enda soma kitabu cha Esther vizuri, utaona kinamalizia namna gani. In fact, ile sahihi ambaye Haman alikuwa akiweka kuanzia siku hiyo, akaambiwa sasa Mordekai ndio atakuwa akiweka sahihi. Declarations ambazo huyu Haman alikuwa akifanya za Wayahudi wauawe, ikasemekana sasa Mordekai huyu sasa amefishwa ile nguo ya ufalme na pete, yeye ndiye atakuwa akiweka ile sahihi. Oh God. Kumbe sikiza mambo haya. Watu wanaweza kupanga mambo mabaya hata mwaka mzima, lakini Mungu ana mpango wake, na mpango wake unaenda pole pole mpaka unakamilika. Kile Haman alikuwa amepangia Mordekai, alienda yeye akatundikwa katika huo mti. Na ukisoma maandiko utakuta kwamba hata kuna pahali Esther aliulizwa, jamii hii tuifanye nini? Akaenda akasema wauawe wote, yeye na wanae wote waliuawa kupitia kile walikuwa wametengeneza. Kile walikuwa wametengeneza, hicho ndicho waliuawa nacho. Wapendwa, wacha nikuambie mambo haya kwamba Mungu yeye anatawala, na tukiingia na tujiunganisha na makusudi yake, atatuletea ushindi. Hata kama ni circumstance gani, hata kama ni mambo magumu gani tunapitia, yeye atatupatia ushindi. Jambo lile lingine ni kwamba usidharau mtu kwa jinsi alivyo. Usidharau mtu kwa sababu ni mtumwa. Kumbe mtumwa anaweza kukalia kiti cha ufalme. Kumbe mwana
kama Esther ambaye hakuwa na babake anaweza kuwa malikia. Usidharau mtu. Na unapomdharau mtu, jihadhari sana. Unapomfikiria mabaya, jihadhari sana, kwa sababu unaweza fikiria mtu mabaya na wewe uingie katika ile jambo. Laiti Haman angekuwa ametengeneza mabaya mazuri kidogo, kwa sababu kama hangekuwa ametengeneza Mordekai wauawe, hata yeye angeambiwa afanywe hivyo tu, hangeuawa. Mungu atusaidie wapendwa, tusifanye mabaya, tusinie mabaya kwa watu wale wengine. Iwe ni katika uongozi, iwe ni katika kanisa, iwe ni pahali popote, kuwa na moyo wa kunia mambo mazuri. Hallelujah. Kuna hadithi ambaye niliambiwa is a real story kutoka kule South Africa, kwamba mtu alikuwa akijenga nyumba, amepatiwa contract, anajenga manyumba, na siku moja akajenga manyumba vizuri sana. Alafu alipofikia ya mwisho, kwa sababu alikuwa karibu kumaliza, akaanza kuimba materials na akaijenga vibaya. Alipomalizia, yule mwenye contract akakuja akasema, nimefurahi sana kwa kazi ambaye umefanya. Hii nyumba ya mwisho ni yako. Kumbe ile nyumba alijenga vibaya, ndiye alikabidhiwa ufunguo. Chochote tunachofanya kitakuja kuturudia wakati moja. Jambo lingine ni kwamba Mungu ataleta ukombozi na njia yoyote ile. Ukombozi wetu utakuja na njia yoyote ile. Even from north or south or west, but our help will come from the Lord. Msaada wetu utatoka kwa Mungu. Wayahudi walipata msaada kutoka kwa Mungu. Pia wapendwa, tusiwe na uoga. Esther na Mordekai walichukua hatua kwa sababu wangeogopa, lakini walipomtumainia Mungu hata wakiwa wachache, Mungu akawapatia ushindi. Hata tukiwa wachache, hata ukiwa peke yako, ukiangamana na Mungu, atakupatia ushindi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Pia Mungu kuna kitu alifanya katika maisha ya wapendwa hawa. Aliwapatia hekima ya kukaa katika sehemu ile. Hawakukimbilia mambo, hawakusema haraka, wao ni akina nani? Hata Esther hakukimbilia mambo. Mungu atupatie hekima tunapoishi wakati kama huu. Hata wakati huu ambao ni mzito, Mungu atupatie hekima katika jina la Yesu. Mungu atupatie hekima tunapoishi nyakati hizi, hata tunapoishi na watu ambaye hawamjui Mungu. Sikiza, mambo ya Mungu ni ya kutisha. Mambo ya Mungu anayetenda ni ya kutisha. Kumbe mchoro wa Mungu, watu wanasemaga wanajua kuchora mambo, kumbe Mungu anaweza kuchora. Unachora hivi na yeye anachora hivi. Hebu nikushangaise, ile siku ambaye Haman alikuwa ametengeneza ndio Wayahudi watamalizwa, ndio siku yeye alimalizwa. Ndio wakati huo huo alimalizwa, paka wakatengeneza iwe ni siku kuu, wanaita Purim. Iwe ni siku kuu ya kukumbuka vile Haman alikuwa anataka kuwafanya, ikakuwa ni sherehe. Wapendwa katika jina la Yesu, uwe katika uongozi, uwe katika nyumbani, uwe katika kanisa, uwe pahali popote, tenda wema ukimtumainia Mungu. Usinie mabaya kwa mtu yeyote, kwa sababu msaada utakuja. Na wakati msaada utakuja, unaweza kuaibika. Mungu akubariki sana. Na Mungu aliyewaokoa Wayahudi, jambo lolote unalopitia, Mungu akuletee msaada. Mungu aliyeona kilio chao, Mungu akuletee msaada. Ombi ambalo umeomba na umefunga kwa siku nyingi, Mungu anatengeneza, bado anafanya kazi. Hata sasa Mungu anafanya kazi. Anakushughulikia sirini, ananishughulikia sirini. Mungu anashughulikia nchi yetu sirini. Mungu anashughulikia kanisa lako sirini. Mungu anashughulikia jamii yako sirini katika jina la Yesu. Si ubarikiwe na Mungu, na Mungu huyu ambaye anafanya kazi sirini akuletee msaada wako. Msaada wako uko karibu katika jina la Yesu Kristo. Umebarikiwa. Shalom. Wacha tuombe na wewe. Mungu katika jina la Yesu, we Mungu uliletea Wayahudi msaada, letea watu wako msaada.
Hata wale wamejiona duni, wengine ni mayatima, wengine wanasikia uchungu kwa kuonewa, wengine ni viongozi wameonewa, wengine ni wajane. Baba wa mbinguni, leta msaada ambao si wa kibinadamu. Msaada ambao utashangaza wengi. Msaada ambao utashangaza dunia. Tupatie msaada katika Kenya hii ambao utashangaza dunia. Tunakushukuru kwa matendo yako hata pahali tumefika. Wewe ndiye msaada wa karibu hata wakati huu wa janga ambalo tulilo nalo. Tuletee msaada Bwana. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuwabariki. Amen and amen. Ukitaka kutufuata, unaweza kutufuata kupitia kwa namba 0722 662651. Umebarikiwa. Mungu akutende mema. In Jesus name.